approach. Sasa sio unaandika mimi naitwa Beda Msimbe naomba shilingi milioni moja kwa ajili ya kwenda kuuza dagaa pale Feni. Hiyo kwanza huwa atasema, mimi nasema msimamo. Fanya nini? Unajua ni wa Feni lakini. Hebu chukua karatasi ya pandemia. Leta nyingine. Kwa sababu pale ana rundo la vitu pale. Hata kukufikiria mara ya pili. Hawezi. Katieni, nani ameshawahi kutengeneza kwenye portfolio yake pale? Angalau maneno 250 ya kujieleza yeye ni nani na anafanya nini. Hii si mnaijaga kwenye masimu wani. Kakangu bwana anasema ameandika angalau maneno 250 ya kujieleza yeye ni nani na anafanya nini na ana uwezo gani. Ni muhimu. Sasa naambieni kwa nini ni muhimu. Labda nijisemee mwenyewe. Mimi nilianza kutumia kuweka maelezo kwenye kompyuta nikiwa sijui kompyuta. Alafu mimi ni born before kompyuta. Mtu mmoja toka Marekani, Washington Post, alikuwa anatafuta mtu wa kumweleza nini kimetokea Dar es Salaam. Sawa. Nikapokea simu. Afu nikasema, "Ah, mbona hii simu iko very clear?" Haja simu za nyumbani kwetu hapa leo utachukua. Yaani ni vurugu. Lakini hiyo simu ilikuwa imetulia kishenzi. Nikaamini kanifanye nitulie. Haya wakati mwingine nao hata ile kusema fote. Hata ile namna kutulia kutulia. Nikauliza swali. Alipenda mishimbe, akasema this is a problem. Jamaa hata mtu ni rangi hajui. Lakini lazima ukubali. Yes. Unafanya kazi wa digari na wakati wani kwa digari. Can you help us this? Where did you get my name? Kwa sababu na mimi lazima niulize. Natural? Google? And then vote? And the American Embassy? Waliuliza Google ikapata jina langu lakini vote na American Embassy. Why? Hii information zangu zote hata leo kuzitafuta ziko clear. Yaani ziko tu. Kwa mtu yote anayetaka mimi nimfanyie kazi yake anaweza akaniagiza sehemu yoyote. Kwa nini kauliza nani ameweka kwa hii na Instagram na mapeji yenu? Kwa nini hamtaki kuweka kitu chenu? Wanaweza. Na wewe hujaweka kama unatengeneza vitu fulani. Nimeweka kitu nje fikara bila msingi. Not better, better make it. Improve one. Yeah, yani yaoneshe kwamba unajali kazi yako kiasi gani. Na uko mzuri kwenye kazi ile kiasi gani. Na vitu vingine nipata tuzo hapa, nipata tuzo hapa. Yani lazima uvipe mle ndani. Ili mtu asipogundua Ezra, atagundua tuzo. Asipogundua tuzo, atagundua ile kitu nachokifanya. Kimsingi ndio communication. So communication skills sio tu mchakato wa kuzungumza kama tunavyosema. Kuna vitu vingi viko humo ndani mwake. Namna wewe unavyobehave, hata wewe mwenyewe unavyobehave ni communication skills. Mwili wako unakuwa uwekaji kwa mazungumzo fulani, communication skills. Na mwanamke akikutaka alafu yeye anataka kutongozwa anakaa. Rudi hapo. Hiyo ndio mazungumzo. Imeishia mwisho. Kwa sababu wanawake kwa tamaduni za Kiafrika huwa hawatongozi, lakini wanaweza kujiposition katika hali ambayo wewe uweze kumtongoza. Nyinyi mbona mjiposition katika hali ya kwamba mtu anunue bidhaa yako? Maanake nini? Hata mkao wako unaweza kukusaidia wewe kuuza kwa mtu mmoja. Physical appearance yako wewe lazima ni sehemu ya mawasiliano na mchakato wa mawasiliano ya bidhaa unayouza. Kama una swali hivi. Ah, endelea. Sikiliza.
huwa natengeneza documentary. Kuna picha ya miswada ya afya. Tafuta mbuli ya mbibia. Natafuta mtu mbuli kama kwako, anayekunywa chai sana, na anayevuta sigara sana. Kazi kweli, nambia, huko kasti. Nasema, ya, kina taso wa elevi juu, nambia, naomba picha zote za kasti wa. Nika naziti sama mbuja, nambia, nadhani ya mbalilisha ya sili mwana nime. Anambia, kwa nini? Nami nataka ya mwana. Basi, kama nataka mwanaume, picha zote wete hapa, hakuna mwanaume, anadesa. Fiti kwenye kitu ya. Lakini mwanamke huyu hapa, kama haute sigara, basi wana mutabangi. Na kama mti bangi huyu mlevi. Akanambia kweli. Kama anapata naye tabu sana ya kumcontrol kwenye shughuli yake. Kama sasa huyu nenda amtafutie mwalimu amweke sawa kwa ajili ya hii sehemu hiyo. Na dakika anambia ndo nani opponent wake kwa sasa huyu kama miezi mitatu hivi anapiga brush na anafuria. Nikao niliona ile kwenye picha zile. Ndio ilikuwa inanifanya nafanya judgment. Kama nilikuwa nimekosea, basi bahati mbaya. Lakini uzoefu linaambia kama huyo mwanamke ndio anafaa. Na nyie picha zenu mnazozoeka kwenye mitandao, basi zifanane na kazi zenu. Sasa unarusha ndege alafu unakaa, unarusha ndege na wewe sio cabin crew. Afu na kango kafumi baka afu, nataka nini, utakata nini? Kwa sababu mtu ambaye yuko serious na kazi ambayo product uliyoweka pale, anakutizama wewe unayetaka kuuza ile product. Ni mtu wa namna gani? Are you serious? Unaongoza cabin crew wakati wewe una mamalisha. Unataka kuambia watu kitu gani? Sasa hivi Zuchu ana trend. Unajua kwa nini ana trend sana Zuchu? Picha ya mwisho aliyopiga na Simba. Video. Clip ya sekunde 35 nadhani. It tells a lot kuhusiana na Simba na Zuchu. Afu zile picha ziko kwenye office ya Simba. Zuchu atakataa nini? Anataka kuambia kama kuna power kwenye hivi social medias ambazo zinaweza zikakupeleka wewe juu ama zikakuweka chini. Zitumie hizo power. Kwa kureflect kazi nazo. Zuchu ni dancer. Lakini hivi karibuni watu walikuwa na question sana uhusiano wa Zuchu na Simba. Simba anaweka ile clip ya sekunde za talenta sana kwa sababu ukiwasha tu kama haikai sana. Na fuse. Sasa sinuliza mimi kwa nini nakwambia ni zaidi za vijana. Kwa sababu mimi napitia miswada ya watu. Of the very young. Kwa hiyo ili niweze kwenda nao na ulimwengu wao wa 5 generation than 5G. Lazima na mimi nirudi hapo. Mimi ni zero generation. Ili nikusaidia wewe lazima nile kwenye 5G yako wewe. Kwa sababu the world is changing, it's changing very fast. Probably mpaka miaka 30 ijayo hakuna mtu atakayejua Mungu. Kwa sababu hii generation ya 5G, it moves very fast na inahitaji madini. Afu yenyewe inapenda raha. So, jiweke vizuri kwenye communication. Na ujiweke vizuri kwa maana ya mavazi, ujiweke vizuri kwa maana. Namna unapomsikiliza mtu na unakuwa active listener, yani unamsikiliza na vile vile namna unavyotoa hoja yako na kuandika. Sawa. Hebu tumia vizuri facility ulizokuwa nazo. Mimi napenda kuona kwamba kila mtu ana smartphone na smartphone inaweza kusaidia kuleta hoja zako vizuri zaidi. Afu jifunze kwamba naenda kuongea na Marekani
ameenda kuongea na mruguru anaitwa Beda. Kabla hujaenda kuongea naye ujue kwa namna gani utamuapproach na kwa namna gani anaweza kaa vizuri. 1987 zamani sana, sijui kama watu wote walikuwa, nilimtuma msichana mmoja kwenye balozi moja sasa hivi sema, nikamwambia naomba kaniletee story fulani. Alafu nilijua kabisa kwamba nikimpeleka mwanaume pale ile story smart. Nilijifunza nini? Nilikuwa najua weakness ya mtu wangu anatakiwa kutoa hiyo kitu. Na nilimpeleka msichana nikimwambia kabisa, I'm sending you kwenye wolf den. Na kupeleka kwenye pango la mbwa mwitu. So you watch yourself. Nataka kuambia ni kwamba lazima ujue watu unaoenda kuzungumza nao. Uwezi kwenda kwa padri ama sheikh kwa hovyo hovyo. Sisi kama mnanielewa. Asipokuuliza swali la dini atakuuliza swali la dunia. Sifatafu ukujiandaa utajibu nini bro? Yaani ukujiandaa kwa shehe, wewe umekwenda tu pale kwa shehe, mimi na tatizo kidogo atakuwa nisomee dua. Ndio akikujibu toka hapa utafanya nayo umetia diamond chini afu juu umemwekea zari. Tumeelewana kwa kabla ya mama. Kana kule wewe umekaa hivi. Sasa nitaongea kiruguru, unajua mimi mguru. Kwa sababu huwa tuko karibu sana na kuongea mambo ambayo yanatuhusu. Kama bila fani.